Jina la Bwana libarikiwe. Ya wandugu, wadada, wapendwa katika Kristo pahali ambapo mnapatikana, na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Ya mimi ni mnaye Rudi, ni mtumishi Jean de Dieu, mchungaji wa kanisa la United Awakening Baptist Church hapa North Carolina. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi mara tena, na ninayo shukrani ya dhati ya kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ametenda. Ni tumaini langu kwamba Mungu amekuchunga na mimi pia amenichunga. Japokuwa tuko katika hali ya migogoro, hali ya shida na matatizo, lakini kwa yote tunaendelea kuona mkono wa Bwana ulio hodari. Kweli tunasema jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe. Basi kabla tuingie kwa mazungumzo yetu ya siku leo, kama kawaida yetu, acha tuombe. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe mfalme wa falme, uhimidiwe Elohim, jina lako litukuzwe. Mbinguni na duniani hakuna aliye kama wewe, ndio kwa maana tunasema uhimidiwe. Ubarikiwe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalibariki jina lako Bwana majeshi, kwa sababu ya neema yako kubwa sana juu yetu na upendo ambao unatupenda asubuhi na mchana. Tunakushukuru kwa muda huu ambao umetupa ya kurudi tena ili tutumikishe, kupaza sauti kama vyombo, ili wanawako wateule wako waweze kujengwa kiroho na kimwili, hata na kihisia. Basi tunahitaji presence yako kwa muda kama na huu, utuongoze Bwana. Wewe mwenyewe ushike usukani, Roho kwa baraka fanye kazi. Sisi tuwe vyombo vya kupaza sauti pekee, lakini wewe ufanyie kazi. Naombea ndugu dada ambao ni tayari kusikia neno hili, acha liweze kupata nafasi ndani ya roho zao, hata liweze kuwageuza na kuwabadilisha na kuwasababisha kuzaa matunda ya toba. Na shika nguvu na uwezo za mamlaka kwa kufunga na kuangamiza mapepo za kila aina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bari acha Mungu wa mbinguni tende kazi. Ulete deliverance ndani ya wateule wako kupitia neno. Na imani kwamba utakuwa pamoja nasi kwanza mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Karibu tena ndugu na dada, mpendwa msikilizaji wangu ambao umechagua kuwa pamoja na sisi kwa kipindi sauti ya uamsho, kwa neno hili la uzima. Wewe ambao hiyo umechagua kutuunga mkono na kusupport huduma ya habari njema kupitia kufanya subscribe, kupitia kushare mafunzo na mavideo zetu, kupitia kutoa maono na maoni tofauti, comments na njia tofauti, kutuombea kwa njia tofauti ambazo unafanya ndugu dada, kwa kutuhimiza, tunasema jina la Bwana libarikiwe, na Mungu akubariki sana, na Mungu akuongezee nguvu tena, akuinue, akutendee mema na akufungulie madirisha ya nje na ya ndani ili ufanikiwe kwa kila jambo. Basi kwa kipindi ya kwanza tumeona pale ambapo tumeona kanisa la Kristo, na kwa sehemu ya kwanza tumeona kuhusu utangulizi. Somo hilo kanisa la Kristo ndo tunaendelesha. Kwa safari hii kanisa la Kristo tunaendelesha. Na nitumaini langu kwamba pia utabarikiwa na unaendelea kubarikiwa, na sisi kuwa pamoja na wewe ni baraka kubwa sana. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu kanisa sehemu ya pili, kanisa la Kristo sehemu ya pili. Na zaidi sana nitapenda nizungumze kuhusu msingi ya kanisa. Hili kanisa la Kristo ambalo tunalizungumzia, msingi, yani udamani, sivyo, nitasema valeri ya hili kanisa ni gani. Nitazungumza kuhusu valeri ya hili kanisa la Kristo
ambalo ni kanisa ambalo lina valeur, lina faida, lina udhamani kuliko vitu vingine vyote. Amen. Ni kanisa lina valeur kuliko vitu vingine ambavyo vinafikiria. Kuliko tofauti na jinsi wewe mwenyewe unafikiria vitu vingine vya dhamani. Kanisa lina dhamani, ni dhamani kuliko fedha, kuliko dhahabu. Kanisa lina udhamani kuliko gari, kuliko vitu vingine vyote ambavyo unaweza ukafikiria. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba kanisa, namna tumesema wakati kwa kipindi ya kwanza wakati iliyopita, kanisa ni mali ya Yesu Kristo. Kulingana na Mathayo 16:18. Limejengwa kwa ukiri. Likajengwa juu ya mwamba. Yesu mwenyewe amesema kwamba nitajenga kanisa langu juu ya mwamba. Limejengwa kwa ukiri. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndio mwenye ametamka. Yesu mwenyewe ndio mwenye amesema kwamba atajenga kanisa lake juu ya mwamba. Na kwa hiyo mstari ya Mathayo 16:16 mpaka 28 amezungumzia mara mingi kuhusu Petro. Akasema kwamba aliita mara mingi Petro, unanipenda, unanipenda, unanipenda mara tatu. Na baadaye akamwambia, akasema kwamba nitajenga kanisa lako. Juu yako wewe Petro, nitajenga kanisa lako. Lakini nataka nikwambie kwamba Petro ambaye alikuwa anamaanisha kwenye atajenga kanisa lake sio huyo Petro ambayo tunamjua. Yes, alikuwa anazungumza na huyo Petro ambayo ni mtume. Lakini nielewe hapa kidogo. Tukitafakari, tukichambua hii andiko, sio Petro mwenyewe ambaye ni msingi wa kanisa. Yesu hakukuwa anamaanisha Petro huyo ule ambaye amemkana kwamba ni yeye ambaye atakuwa msingi wa kanisa. Hapana. Tukichunguza hili andiko, bali kukiri kwa Petro, hiyo usujaa, hiyo kutamka kwamba uko Bwana, wanipenda, yes na kupenda, hiyo ukiri, hiyo maneno, hiyo ukiri ambayo Petro ametaja, amekili, hiyo ndo Kristo. Kwa sababu Petro mwenyewe amekiri Kristo, na huyo Kristo ndo msingi kwenye kanisa lake lingeweza kujengwa. Sijui kama haya maneno tunayasikia. Sio Petro mwenyewe ambaye ni msingi wa kanisa, bali ni kule kukiri kwake, ule ufahamu ya kuwa Yesu ndiye Kristo. Sababu Petro mwenyewe amekiri na akafahamu kwamba Yesu ni Kristo, basi ile ukiri. Amen. Amen. Je, funguo za ufalme. Na akasema nitakupea fungulo. Kifunga hakuna kufungua. Kifungua hakuna kufunga. Mwenye amepapa fungulo ni Petro peke yake? Jibu ni hapana. Ukisoma hiyo Mathayo 18 mstari wa 18, hata Yohana 20:19 mpaka 23. Fahamu kwamba Petro alitumia funguo kwa kuwafungulia mataifa mlango wa imani. Fungulo ambayo Mungu alimupa ni ile ambayo Petro ameitumikisha kwa kufungulia mataifa mlango wa imani. Kumbuka siku ya Pentekoste ilipotimia, Petro huyu ambaye amekili kwamba Yesu ni Bwana, Petro huyu ambaye amepewa hiyo fungulo ya kufungua, kwa sababu ya hiyo uwezo, ya hiyo funguo ambayo amepewa, alihubiri, alihutubu, watu 3,000 wakaokolewa hiyo siku ya Pentecost. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na hiyo capacity, alikuwa na hiyo uwezo wa hiyo funguo ambayo amepewa, ambayo alikuwa na uwezo wa funguo ya kufungua mataifa, wale wenye hawamjue Kristo, ili awakonvince waweze kuelewa na kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana mwokozi wa maisha yao. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Basi, kanisa la Kristo lilianzishwa na Kristo mwenyewe, kwa sababu ni yeye ambaye ni msingi. Kwa sababu ukiingia katika utafsiri
wa Petro watakuonesha kwamba Petra, yani ni jiwe ndogo tu. Lakini yeye mwenyewe hakumaanisha kwamba atajenga juu ya Petro ambaye ni jiwe ndogo tu, bali atajenga juu ya mwamba. Na mwamba ni yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa la Kristo, Yesu mwenyewe ndio mwenye mwanzilishi wa kanisa hilo, ambalo tunalisema Valere. Kwanza Valere ya kwanza. Kitu ambacho nataka ujue, wewe ambao uko ndani ya kanisa, unakata tamaa, unakutana shida, unahangaika. Wewe mchungaji unapo kanisa unapoingia ndani mvurugu, matatizo na babaika. Wewe Mkristo unapokutana na shida kanisani unakimbia. Kanisa sio mchungaji. Nasema mchungaji amenisema vibaya, acha nikimbie. Haujaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Oh, chef de corps ameniambia vibaya, acha nikimbie ndani ya kwaya. Haujaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Oh, nimepata matatizo haya, hawanitembeleake nyumbani, hawaniombe yake. Acha nitoke kwa hii kanisa. Haujatambua Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haujajua mwenye kanisa. Kwa sababu ikiwa unajua mwenye kanisa, mwanzilishi wa kanisa na the man, na valeur ya hiyo kanisa, hizo sababu zote haziwezi kuwepo. Na kile ndio chenye kimebomboa kanisa za Bwana siku za sasa. Wengi wachitoa masababu. Hiyo inaonesha kwamba mtu angali mtoto, hajakomaa kiimani na hajamtambua Yesu Kristo kama kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Hiyo ndio valeri ya kwanza. Valeri ya kwanza nataka ujue, udamani ya kwanza ya kanisa ni kwamba Yesu mwenyewe ambaye ametoa damu yake ni yeye mwanzilishi wa kanisa. Ni yeye ambaye amewachagua wanafunzi 12. Alipowachagua wanafunzi 12, akawachagua wengine wafuasi, wakaenda wakahubiri, wakapata wengine 70. Biblia inasema akawagawa wawili wawili, nao wakaenda kwa firdi. Siku ya Pentekoste, ambayo ni limbuko pia ya kanisa, ambayo tunaongeza kuona mwanzo ya kanisa kiroho, ya kiroho. Amen. Tunaona wengine watu 120 walikuwa wameongezeka kutoka kwa 12, wakaingia kwa 70, kagawa wale wale akaenda kuhubiri. Hapa siku ya Pentekoste tunaona 120 ambao walikuwa katika chumba cha juu wakisubiri ile ahadi ambayo Yesu alikuwa amewaahidi kwamba naenda, lakini nitawarushia, nitawaletea msaidizi, nitawatumia msaidizi ambaye atawafaa, ambaye atawasaidia, hamtakuwa tena yatima. Jina la Bwana barikiwe. Hapa tunaona watu 120. Basi wale 120 ambao walikuwa katika chumba cha juu, wale ndo wenye walipokea roho huyo mtakatifu, wakasema kwa lugha tofauti, wakapewa karama mbalimbali. Hiyo siku Petro akatokea nje. Ilikuwa siku ya malimbuko, ilikuwa siku ya mavuno. Pale ambapo watu walikuwa wametoka Yerusalemu katika pande nne za dunia, wakijazana pale Yerusalemu, wakikuja kwa sherehe kubwa ya mavuno ambayo ilikuwa inafanyika kila mwaka. Basi kwa hiyo siku rasmi ilipotokea, hiyo tukio rasmi ilipotokea ya Roho Mtakatifu, alipojazwa akatokea, akaenda kuhubiri umati wa watu, kukaokolewa watu 3,000. Watu 3,000 wakatubu, wakapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimeingia ndani ya historia kidogo ya kanisa ili uelewe hizi valeri ambayo naenda kukwambia. Basi tunaona hapa 3,000 wakaokolewa kufuatana na hotuba ya Petro. 3,000 kuongezea wale 120 wenye walikuwa kwa chumba cha juu, wenye Roho Mtakatifu amewashukia, hapo wanakuwa 3,120. Kanisa hilo la kwanza ambalo limeanza siku ya Pentekoste, limeanzwa na watu na waamini 3,120. Haleluya. Nenda ukatusome katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuanza kwa mstari ya kwanza hadi 3, utaona kwamba hata kulikuwa Waafrika wetu ambao walikuwa wametoka wapi, wametoka katika nchi za Libya, walikuwa wametoka wengine sehemu za Sudani na manginewe Egypti. So kulikuwa Afrika, sio siku hiyo siku
ambapo Roho Mtakatifu ameshuka katika hiyo umati ya watu ambao walikuwa wamekuja katika sherehe za azimio ya mavuno. Waafrika walikuwa pale. Amen. Basi hiyo kanisa ya kwanza 3120 wameanza. Na wakati walianza sasa, kwa sababu pale Yerusalemu ndani ya hiyo umati ambao wamepokea Yesu Kristo kwa Bwana mkozi wao, kulikuwa watu ambao walikuwa wametoka katika pande nne za dunia. Na basi waliporudi makwao na walipokea Yesu Kristo kuwa Bwana mwokozi wa maisha yao, hawa ni wamoja ambao walienda wakasambaza hiyo habari njema, walienda wakasambaza hiyo injili ya wokovu, ya kwamba Yesu yule ambaye wamemuzika, yule ambaye wamemtundika amrikufa na akafufuka na ametutokea, tumemwona na macho yetu. Walienda wakashuhudia na injili ya Bwana ikaenda kasambaa hivyo. Tunaporudi kwa historia ya kanisa, tunapoendelea na historia ya kanisa, historia ya kanisa inatuonesha kwamba baada ya wale 3120 ambao walienda wakahubiri habari njema ya wokovu, kulingana na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ya 5 hadi 11, so kumepatikana baadaye kumepatikana kanisa ambalo wanaita Katoliki. Katoliki maana yake tuko wengi. Roma ni Catholic, Catholic ni lugha ni Kiromani ambayo inazungumza tuko wengi. Maana yake kwa sababu walikuwa wamejazana watu wengi huko na huko, sema tuko wengi wa Katoliki. Isipokuwa wamechanganyikiwa na kuingizana mambo mengine. So baadaye hiyo watu tuko wengi wa Katoliki ikasambaa, kukapatikana wale ambao tunawaita wa Orthodox, makanisa ya Orthodox authentic, zikaenea kule wakaenea huko na huko kule Roma, katika Italy huko na huko wakaongezeka. Baada ya kuongezeka England, yani Uingereza, na ikafanya sema pana tutakuwa tuna kila siku tunaingia kule, hapana. Nao wakafanya reform, yani wakafanya migaragambyo, ikakuwa lazima Catholic kagawa mara pili. Hiyo Catholic wakati ligawana mara pili, kukapatikana wale wa Orthodox, kukapatikana na wengine ambao ni wa Anglican. Wale wa Anglican kuko neno Angleterre. Yani wale wa Ingereza nao wakafanya, ikakuwa Katolike yao, wakawaita wa Anglican kwa sababu ni wa Katolike. Yani hawako tena wa Katolike bali wametoka katika Katolike, lakini ni kanisa la Katolike ambalo lakini linapatikana Uingereza. Basi wakawaita wa Anglican. Wa Anglican wakaanza hapo Uingereza. Ndani katikati ya Orthodoxe, katikati ya hao Anglican, katikati ya Katolike wale ambao wamebaki kwa wale umati watu wengi, kukapatikana mwingine ambaye alikuwa Mkatholic, Mreform, ambaye alikuwa padri, ambaye alikuwa amesoma theology. Wakati alisoma neno tu likabadilisha mambo yote, ambaye anaitwa Martin Luther. Huyu mreformateur ambaye anaitwa Martin Luther, ambaye amezaliwa kwa mwaka 1517. Yani alileta baada ya kusoma neno la Mungu, aka Biblia. Kwa sababu Biblia wa Kristo alikuwa hawaruhusiwa kuisoma. Biblia walikuwa zilikuwa za wapadri wale makuhani kubwa kubwa, wa mapapa huko. Yaani wa Kristo walikuwa hawaruhusiwa kusoma. Aliposoma neno hili, aliposoma Biblia, akaifanyia utafiti na sistemu itakaibadilisha. Martin Luther akatokea. Hii Anglican pale London. Kwa mwaka 1534 ndo kwenye imetokea. Kaanzishwa na mwanaume ambaye anaitwa Henry. So iliendelea, kanisa iliendelea. Hapo sasa ni historia kidogo ambayo nataka niseme kidogo, lakini nichokuonesha namna kwenye kanisa jinsi ilikuwa inaendelea. Kanisa ilipitia matatizo, kanisa ilipitia majanga. Kanisa ilipitia hali ngumu sana, lakini kwa sababu ya Varere yake, kwa sababu ya mwanzilishi wake, kanisa inaendelea kudumu mpaka sasa.
So huyu bwana Martin Luther aliposimama, so ukapatikana wa reformateur wengine wa Calve, ukapatikana wa Zwingli kule mu Switzerland. Huyu Calvin katika mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza mwaka 1484 na ine kaamka. Baki na Zwingli. Katika Oktobre tarehe 11 mwaka 1531 akaamka. Wakina John Knox nao wakaamka kule mu Scotland katika, kwa hiyo mwaka 1513 mpaka mwaka 1517. Ba John Summit ambaye ni mwanzilishi wa kanisa ya Kibatisti, hao wenye wanabatizwa kwa maji mengi, naye akaamka. Ba John Wycliffe ayu ambaye amebadilisha Biblia kuitosha kwa hiyo lugha akaitia kwa Kiingereza, wakaamka. Na wengineo wengi tunawaelewa, ambao tunawaita wa Charles pamoja na ndugu yake John Wesley, ambao walikuwa wa ndugu, baba moja mama moja, ambao ni wa founder wa kanisa la Methodist. Huyu nani, John Knox ambaye ni founder, ambaye anzisha kanisa la Presbyterian. So hawa wote ni waanzilishi ambao Mungu amewaamsha, kwa hiyo wakati wakawa wa reformatere wa kuhubiri habari njema katika pande nne za dunia tofauti. Wamepitia majanga, wamepitia matatizo, kanisa hata wamoja wakauawa vibaya, lakini kwa njia zozote, nimependa nikupatie historia kidogo, lakini kwa njia zozote, etape kwa etape, kanisa liliendelea kukomaa mpaka sasa linasimama. Pahali ambapo Mungu ameamsha watumishi karne kwa karne, na kanisa kwa sasa linaendelea kusimama kwa sababu ya mwanzilishi. Amen. Varere ya kwanza ni kwamba Yesu ndo mwanzilishi wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kukapatikana wale ambao tunawaita charismatic evangelists. Charismatic evangelicals. Hao watu ambao wameleta habari njema ya uamsho. Karne kwa karne, Mungu akatenda makuna maajabu. Wakati ya mbele kwa kanisa za ya mbele. Yani kuli mtu hakuna yote ambaye alikuwa anaruhusiwa kuhubiri, kusoma injili, kusimama kwa madhabahu, isipokuwa kuhani peke yake. Lakini charismatic evangelic ilipopatikana, ikakuja na Efeso 4:11 mpaka 12, na zaidi sana hiyo ndo karne sasa hiyo. Hiyo tuko katika charismatic evangelical. Tuko katika charismatic evangelical pahali ambapo hakuko tena makuhani peke yake. Bali kuko na mitume, kuko manabii, kuko wainjilisti, kuko walimu na kuko wachungaji. Hizo ni maofisi tano ambazo zinafanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unakuwa nguvu, mwili wa Kristo unakomaa, mwili wa Kristo unajengwa. Lakini hali kadhalika ambayo kanisa imepitia, kanisa liendelea kudumu na imeendelea kusimama kwa sababu gani? Kwa sababu ya varere yake. Varere yake ya kwanza ni kwamba mwanzilishi wake ni Yesu. Amen. Ikiwa ndugu mpendwa, unapokutana na matatizo kanisani, kwa ile muungano kwenye uko kama kanisa, usibabaike, usifadhaike, usigonjwe tro, usipate pressure. Mwenye kanisa ipo. Yesu yupo hai, atapigania kanisa lake na litasimama hadi mwisho wa dhari mpaka atakaporudi kulichukua. Jina la Bwana libarikiwe. Varere nyingine ya pili, udhamani ya pili ya kanisa ni kwamba ni uongozi, yani mwongozo. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ya 18 Biblia inasema, mtapewa nguvu Roho Mtakatifu atakapowashuhudia, mtakuwa wanaume mashuhuda wa kunishuhudia Galilaya, wapi mpaka mwisho wa dunia. Basi mwongozo, uongozi wa kanisa ambao tunaita Biblia, uongozi, acha niseme Biblia. Timotheo ya kwanza 3:16, maandiko matakatifu yalipumuziwa na Mungu kwa ajili ya kufundisha nini na nini. Hiyo yote ni uongozi ambayo Mungu ametupa kanisa, ambayo inaleta udhamani yake. Udhamani ya tatu ni mamlaka, authority. Tunayo mamlaka, authority tunayo kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambayo tumepewa kulingana na Matendo ya Mitume 1:18.
Udhamani ingine ya ine, pa ambapo nitamalizia, ni malengo. Vizio. Kanisa ina vizio. Tukisoma katika Luka 19 mstari wa 16, Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana ameupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawake wa pekee, ili amwamikila mwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Katika Luka 10 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba mavuno yanakomaa lakini wavunaji ni wachache. Kwa hiyo tuombe mwenye shamba arete wavunaji ndani ya shamba lake. Katika Mathayo 28:19 akawatuma wanafunzi wake muende mkahubiri habari njema. Mission ni kubwa sana, vizio yake kubwa sana ya kanisa ni kuweza kuwaendea wenye hawajamtambua Kristo ili wapokee Yesu Kristo kwa Bwana mkozi wa maisha yao. Ili yule atakayemwamini asipotee, ili bali lengo ni kusudi kila mtu yeyote apate uzima wa milele. Katika Luka hiyo sura ya 19 Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndio misio ya kanisa. Hiyo ndio vision ya kanisa. So great mission of the church ni kuweza kutafuta, kwenda kuhubiri habari njema, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tukilenga ili kila mtu yeyote asipotee bali apate uzima milele. Ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba haijalishi matatizo ambayo unakumbana nayo, haijalishi shida ambazo uko nazo kanisani, lakini nataka nikwambie kwamba dhamani ya kanisa usifadhaike moyoni. Mtumainie Bwana kwa sababu ni yeye mwanzilishi wa kanisa. Tuna yeye muongozi ambaye tumepewa, leader ya kanisa ni Biblia. Fuasa kila ambacho Biblia inakwambia, utabarikiwa, utakuwa na maisha mema. Biblia iko ndani theolojia, Biblia iko ndani science, Biblia iko ndani ya kila kitu, yote utaikuta katika Biblia. Maisha yanayojaa makamilifu ni ndani ya Biblia. Kama mwongozi utabarikiwa. Tumepewa authority, tumepewa mamlaka. Warozi wachawi hawawezi kutuogopesha, maadui hawawezi kutuogopesha, shida matatizo haziwezi kutuogopesha, kwa sababu tumepewa authority. Roho Mtakatifu tuko naye, atatusaidia na atatuwezesha kwa kila jambo. Then malengo ya kanisa, vizio, ni kwenda kuhubiri habari njema, kwenda kufield wale wenye hawajui Kristo, tuambie kwamba Yesu ni mwema, tuambie kwamba Yesu anaokoa, ili kwa mwisho wapate uzima wa milele pamoja na sisi. Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe, Mungu akutendee mema, Mungu akupe kutafakari haya kwa jina la Yesu. Amen. Tuonane siku nyingine kwa sehemu ya 3 ya kanisa la Kristo. Shalom.